tamaduni za kijeshi, bendera ya kikosi sharti kwa mbele kama tunavyoshuhudia hivi sasa kutoka kwa kala officers. Vile vile gwaride ligawanya kwa takriban vikundi vinane tayari kupita kwa mwendo wa kinyonga na kasi kwa onyesho la bendera hizi uwanjani. Naye Fred Arsenal baada ya kushakwamba baridi iliko sawa kabisa anaondoka upesi kwa kutumia muda mchache zaidi aliyotunukiwa kuchukua nafasi yake tayari kwa kuondoka uwanjani. Mheshimiwa Rais, mkuu wa garide hili ni Luteni Kanali Galgalo Jirmo Liban. Divisheni ya kwanza jeshi letu la nchi kavu chini yake Meja Morris Matundura Masese akisaidiana na Captain Deka Sadaka Asiago waliotwikwa jukumu la kubeba bendera zilizo fahari ya kikosi cha 25 ni Luteni Mark Manyara Mwita na Luteni Lennox Itonga Njeru. Parade RSM, Warrant Officer 1,
Wilson Kipto wakiwa katika mavazi yao mekundu na yaliyo mavazi rasmi ya sherehe. Divisheni ya pili